man up here, sir. Away, I. No, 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 ni, no. Ni sababu gani wanitenda hivi? Uongo wanena kuniusu mimi. Au nifahamu, au nijui. Chenye nafanya maishani. Mwangu nyumbani, mwangu nyumbani, wajidai eti nye marafiki. Kumbe nia zenu zilikuwa kundi. Ono kunitenganisha na mpenzi wa roho yangu na kuniacha mimi mashakani. Taabani, imba chuki ni chuki. Ndo nahisi niki waza jinsi ulivyojitolea kuniudhi bila matokeo. Ni chuki ndo nahisi niki waza jinsi ulivyojitolea kuniudhi bila matokeo. Ooh girl, ooh girl, nione huruma mwenzio. Ooh girl, ooh girl, maisha yenu mi sina hoja nayo. Mlicho kifanya kweli situli. Oh no, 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 no. Mlicho tenda kwangu kweli akifai. Kiwango cha uchungu mlicho nipayani. Sina heshima kwenu tena. Ukuta wa chuki mlijenga kati ya minanyi, kati ya minanyi. Imba chuki ni chuki. Ndo nahisi niki waza jinsi mulivyojitolea kuniudhi bila matokeo. Ni chuki. Ndo nahisi niki waza jinsi ulivyojitolea kuniudhi bila matokeo. Yani ugel, nione huruma mwenzio. Ugel, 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 nione huruma mwenzio. Ugel, ugel. Ben mana theater, away, aye, aye. No, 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 ni, no, no.